Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa Maximum TV katika kipindi hiki cha siasa za kwetu. Jina langu ni Adam Hussein. Nchi za Ulaya zimeanza kuelezea kuchoshwa na sera mpya za nishati za Marekani ambazo zinasema kuwa zinajumuisha matatizo yao ya kiuchumi, na hii ni kwa mujibu wa ripoti katika gazeti la The Wall Street Journal ambalo liliripoti habari hizi siku ya Jumanne, na hii ni baada ya Marekani kuongeza bei ya juu zaidi katika kusafirisha mafuta pamoja na gesi asilia kutoka nchini mwake kuelekea huko barani Ulaya. Nchi za Ulaya sasa zaanza kulalamika kwa sera hiyo mpya ya kuongeza kiwango cha bei ya juu zaidi. Endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani juu ya suala hili la nchi za Ulaya kuanza kuishutumu nchi ya Marekani kwamba inatafuta faida kubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa ikifanya nchi ya Urusi. Wakati nchi za Magharibi zikiungana na Marekani zilivyoweka vikwazo kwa Urusi hasa katika uuzaji wa gesi asilia na usambazaji wa gesi hiyo pamoja na mafuta katika bara la Ulaya, nchi hizo zilifikiria kwamba zitaweza kupata mbadala wa gesi ambayo wangeweza kuinunua kama ilivyokuwa kinunuliwa katika nchi ya Urusi. Lakini kupitia Marekani ambaye ndiye mtu wa karibu katika nchi hizo za Ulaya, ilifikia hatua kuwazuia watu wa Ulaya kutoendelea kununua gesi ya Urusi, na wameweka tarehe maalum kufikia Disemba 5 iwe mwisho kwa nchi kuagiza mafuta pamoja na gesi kutoka katika nchi ya Urusi. Hata hivyo, nchi nyingi katika kipindi hiki zimekuwa zikinunua gesi ya Urusi kwa wingi zaidi kutokana na ukweli kwamba ni kipindi ambacho kilikuwa kinatazamwa kwamba ni cha baridi kali ambacho kitafuata karibia miezi minne kuanzia sasa. Baridi kali limeshaanza kuonekana katika bara la Ulaya. Nchi nyingi za Ulaya sasa baada ya kuachana na Urusi zinaanza kutafuta wadau wengine. Marekani ilieleza kwamba ipo tayari kuuza kiasi cha gesi asilia ilichokuwa nacho pamoja na mafuta. Lakini sasa hali imekuwa tofauti na matarajio ya watu wa Ulaya. Marekani inauza kwa kiasi kikubwa bei ya mafuta yake pamoja na gesi asilia. Kulingana na gazeti la Wall Street Journal ambalo limeripoti habari hizi siku ya jana Jumanne, uhusiano kati ya Europa na Amerika unaanza kuyumba kutokana na sera ya nishati za mwisho. Viongozi wa Ulaya wana wasiwasi kwamba hatua za Washington zinasumbua msingi wa utengenezaji wa Europa mpya baada ya kujiondoa kununua bidhaa za Urusi hasa mafuta pamoja na gesi. Nchi za Ulaya zinalalamika kwamba usafirishaji wa gesi asilia wa Marekani umekuja kwa bei ya juu mno kuliko ile nishati waliokuwa wakiipata kutoka Urusi, na hii inaweka kivuli kwenye uhusiano kati ya Umoja wa Ulaya na Washington. Wasiwasi wa kiuchumi na kisiasa wa Ulaya unatarajiwa kuongeza ajenda ya ziara ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Washington. Kulingana na gazeti hili, siku ya Jumanne Macron aliondoka kwa ziara rasmi ya kiserikali ya siku 4 kuelekea Washington ambapo atafanya mazungumzo na rais wa Marekani Joe Biden, mratibu wa mawasiliano ya kimkakati katika Baraza la Usalama la Kitaifa katika ikulu ya Marekani White House. John Kirby ametangaza mapema kwamba kiongozi wa Ufaransa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris wangezuru makao makuu ya NASA baadaye siku ya Jumatano. Macron amepangwa kukutana na Biden siku ya kesho Alhamis. Ziara ya rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ambaye amewasili Washington jioni ya Novemba 29 kwa kuanza ziara yake ya kiserikali ya siku 4 anaendelea hadi New Orleans hadi siku ya Ijumaa. Hii ni ziara ya pili ya kiserikali nchini Marekani kwa rais wa Ufaransa ambaye tayari alikuwa amealikwa na Donald Trump mwezi Aprili mwaka 2018. Heshima ambayo LC imekaribisha wakati ambapo Emmanuel Macron anataka kuchukua fursa ya kuimarisha ushirikiano kati ya Ufaransa na Marekani, lakini pia ushirikiano kati ya Europa na Marekani. Ziara hii pia inatazamwa kwamba huenda ikasaidia katika mazungumzo kati ya Marekani na Ulaya juu ya uuzaji wa gesi asilia kwa kiwango cha kawaida. Hii ni ziara ya kwanza ya kiserikali kwa ofisi ya rais wa Marekani Joe Biden, na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ndiye ambaye ananufaika zaidi na ziara hii. Hata hivyo, katika ikulu ya Ufaransa hawakusita kukumbusha kuwa katika ziara hii moja kati ya mambo muhimu ambayo Emmanuel Macron atayazungumza na rais wa Marekani bwana Joe Biden ni pamoja na kiwango cha juu katika masuala ya uzaji wa nishati katika nchi za Ulaya. Hata hivyo, Emmanuel Macron anatajwa kwamba huenda akasaidia kufanya mazungumzo na kumshawishi rais wa Marekani Joe Biden kupunguza kiasi ambacho wanataka kuuza gesi huko Ulaya. Tangu wakati huu, Emmanuel Macron anafanya ziara hii kwa nia ya kuunganisha ushirikiano mpya wa Transatlantic ambao ni kutokana na athari ya vita vya Urusi na Ukraine, na kuhakikisha Ulaya nafasi katika mashindano ya ulimwengu haswa na upande wa Uchina. Akiwa na Joe Biden, Emmanuel Macron kwa sasa amecheza kadi ya mahusiano ya kibinafsi chini ya alivyofanya na Donald Trump, hata kama wasaidizi wake wanaeleza uhusiano wao mzuri na wa kirafiki. Mjini Washington, moja ya changamoto kwa Emmanuel Macron itakuwa pia kuonyesha ukaribu wake na rais wa Marekani bwana Joe Biden. Lakini wengi walikuwa kitazama namna ambavyo nchi za Ulaya zitakavyoathirika katika kipindi hiki baada ya Disemba 5, mwisho wa mkataba ambao Ulaya wameeleza kwamba watasitisha moja kwa moja kuhakikisha hawatumii tena gesi ya Urusi. Lakini kile ambacho nakilalamikia sasa hivi ni gesi inayouzwa kwa bei ya gharama ya juu ukilinganisha na hali ya maisha ya watu wa Ulaya. Mwanzoni Urusi ilisitisha usambazaji wa gesi kwenda Poland na Bulgaria baada ya nchi hizo mbili kukataa kulipia usambazaji huo kwa kutumia fedha ya Urusi. Lakini pia wengi wametazama ni namna gani Urusi itaziathiri biashara nyingi za watu wa Ulaya. Licha ya kufanya operesheni yake ya kijeshi huko Ukraine na kuwekewa vikwazo na mataifa ya Magharibi, Urusi imeendelea kusambaza kiasi kikubwa cha gesi kwenda nchi nyingi za Ulaya kwa bei ya kawaida ambayo watu wengi walikuwa wakimudu. Hata hivyo, baada ya mataifa ya Magharibi kuwekea Urusi vikwazo vya kifedha wakishirikiana na Marekani, Rais Vladimir Putin alitangaza kuwa nchi zisizo rafiki itabidi zilazimike kulipia gesi kwa sarafu ya Urusi ya Arabo. Hata hivyo, nchi nyingi zilianza kutumia mfumo huo, lakini sasa Marekani imezidi kuingilia kati baada ya dola Marekani kuanza kushuka chini na kwamba Arabo ilianza kukua kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, wakati huu Marekani wengi wanatazama kwamba ni wakati ambao inatumia fursa ya kukosekana kwa gesi pamoja na mafuta huko barani Europa, na wanatumia gesi yao ambayo ni akiba kuwauzia watu wa Ulaya, lakini pia ni gesi ambayo inauzwa kwa bei ya gharama ya juu. Hata hivyo, Marekani kwa taarifa inaelezwa kwamba itauza gesi yake kwa bei yoyote ambayo itaamua kama nchi. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen hata hivyo ameeleza kwamba Marekani inapaswa kutazama hali ilivyo katika bara la Ulaya, lakini pia akieleza matakwa ya Urusi kukengeuka vikwazo vya Umoja wa Ulaya, na kwamba kama Marekani itauza gesi yake kwa bei hiyo, ni wazi kwamba hakutakuwa na uwezekano wa baadhi ya nchi kukwepa kuendelea kununua gesi kutoka katika nchi ya Urusi. Mnamo mwaka 2019, Urusi ilichangia karibia 41% ya uagizaji wa gesi asilia kwa Umoja wa Ulaya. Hii ilienda hadi mwaka wa 2020. Lakini kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa 2022, zaidi ya 48% ya uagizaji wa gesi kutoka Urusi kwa mataifa ya Ulaya imeongezeka. Hata hivyo, 7% zaidi katika wakati huu ni wazi imeongezeka katika ununuzi wa gesi ya Urusi kwa mataifa ya Ulaya. Ikiwa usambazaji wa gesi ya Urusi kwenda Ulaya ungesitishwa kabisa, Italia na Ujerumani zingekuwa hatarini zaidi, kwani zinaagiza gesi nyingi zaidi kutoka Urusi. Hata hivyo, Ujerumani imeieleza Marekani kwamba isipandishe bei ya gesi kuelekea Ulaya, kwani zenyewe bado zinategemea kupata gesi kutoka nchini Urusi. Mtazamaji wa Maximum TV, hayo ndio ambayo yanajiri kwa sasa, ambapo Marekani baada ya kuazimia kuitenga nchi ya Urusi kutokana na uvamizi wake huko nchini Ukraine, na kuazimia kwamba itatafuta namna ya kuhakikisha nchi za Ulaya zinapata gesi pamoja na mafuta. Nchi hizo zimeanza kuelezea kuchoshwa na sera zao na sera mpya za nishati za Marekani ambazo zinasema kuwa zinajumuisha matatizo yao ya kiuchumi, na wanaeleza kwamba bei ambayo Marekani unataka itumike ni bei ambayo ni ya juu mno kiasi kwamba watu wa Magharibi watashindwa kununua bidhaa hiyo muhimu na zaidi watarudi tena Urusi. Mimi ni Adam Hussein na hizi ni siasa za kwetu kutoka hapa Maximum TV. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje mipaka ya Tanzania.